Investing in higher learning is vital in building a community as school-oriented students look to achieve skills in vocational centers, TVETs, colleges and universities that will broaden their minds in sourcing and creating employment. Through the Jeshi la Mizinga Maendeleo na Mazingira Foundation, led by its patron, MCA Wunda Nyimbale Ward, Honorable Jimmy Mwamidi, during an engagement program with parents and students in Bundanyi, the students have been urged to aggressively seize opportunities around them. There's also a fact that in Taita Taveta County, we have now fixed bursaries to 10 million. Lakini sisi tunajaribu ku up the conversation. How will the 10 million per ward, especially the one for Wundanyi Nyimbale, be utilized? And some of the key persons or beneficiaries of this bursary ni hawa university students, hawa TVET students. Wajue wako katika sehemu moja muhimu ya maisha yao. Ni sehemu ambayo unaondokea utoto, unaingia utu uzima. Na ni sehemu ambayo sasa umeanza kudefine your cause as an individual. So unaelekea kuchukua majukumu ya kimaisha. Wa take advantage of the opportunity to learn as much and to practice as much so that they become better adults tomorrow. Ukijitegemea mwenyewe, yani utakuwa tu unakuwa na ile changamoto ya kujua maisha yako vile utakavyoishi kuliko ile kuandikwa. Kuandikwa unajua ile unategemea mwisho wa mwezi, na ule mwisho wa mwezi labda ni 6,000. Ile 6,000 hata ukifanyia budget haiwezi kutosha kulipa nyumba nini nani. Lakini ile jua kali unaweza kujitegemea mwenyewe, unajipangia mapato yako na maisha yanasonga. The pressure is real in the university, and I think most of the students usually need this motivation to keep them going on, because we find at a certain point in time a student feels life is tough, they give up. Some usually end up ending their life, they commit suicide. And you know what, during this motivation, it's where now they get to be encouraged, they get to see that they're not the first ones to suffer from something, and they won't be the last ones to suffer. So they just have to, you know, get themselves up, wake up, go out from their comfort zone and start working. If you have to hustle in order to satisfy yourself, you have to do it. It's necessary and it's good for us to get help. So Buhumim placement, okay, we're not that well off. Tuko wengi, so, and also the parents are struggling here and there to make sure that we pursue this education. In this Kenya right now and the world, that education is going to be hard for our youth. So we find most of the time, most of the uneducated youth are the ones that are committing crime here and there. So I decided to go for psychology. With psychology, you know, it's not a must that you get employed in a company or anywhere. You can have your office, help people, also help my community where I come from. Wale watu ambao wamejua, kwa sababu there are so many changes that are happening, Sahi kazi, zile za ofisi, haziko, Watu wanasoma, wakimaliza, university graduates, wanatafuta kazi, wanachukua muda mwingi sana kutafuta kazi. So, how graduates ambao wanatoka kwa university? In the other counties, wanarudi kwa TVET. Waende wasome, wapate ujuzi, ndo wakaweze kufanya nini? Kupata kazi. Kazi za mjengo. Nyumba zinajengwa kila siku, sio? Barabara zinatengenezwa kila siku. Ni kina nani watajenga hizi nyumba kama sio vijana wetu? Na unajua mahali tunaelekea, ni itafikia mahali huwezi kufanya kazi kama hauna karatasi. So ni tuende kwa hizi VTCs tupate ujuzi. Na uzuri wa ujuzi ni unaweza ukatafuta kazi ukaajiriwa. Vile vile wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza kazi na ukaajiri watu wengine, ukaajiri hata wale ambao wanaenda university. Anthony Kimori, reporting for Tsavo Media.